Si ati ni salamu wanapenda sana. Walo wanasema anataka salamu, wamwambie salamu zake sisi watoto wake zinamtosha. Ni inchi yetu wanataka kukomboa. Na hii inchi ya yezi kombolewa na watu wengine wale wanao kila saa kifungua mdomo ni kupiga baba. Sijui akifanya nini baba, ata akienda kulala akigeuka baba, ata akienda kwa choo baba. Tunawaambia wawachane na baba. Sisi tunataka ushindi wetu. Million 8 tulipiga kura 8.1. Na hiyo ndio tuna claim. Na tunasema sisi kama wana Jubilee na sisi kama wana Azimio, lazima haki yetu irudi. Hatuwezi kuwa tunaamka kupiga kura, mtu mwingine anaitwa sijui Kamakwa, sijui Kamnini, anafanya vituko zake za Venezuela na hizo kuku zake za matiti za upuzi, anakuja kuiba kura zetu, alafu anatuambia ati sasa tunataka, tutaki salamu, tunataka kiti yetu. Wangapi wanataka kiti yetu ya urais? Wangapi wanasema baba ndio rais wetu wa Kenya? Kama tufuka, baba alisema ako tayari kufa. Hata mimi stano niko tayari kufa. Na tukomboe nchi hii. Wangapi wako tayari pia? Ingine ile nataka kuambia, tuko na viongozi wetu wa Jubilee hapa. SG wetu yuko hapa. Tuko na mheshimiwa wetu pale John Dirango ambaye ni former mayor na former Nairobi mayor na ni wa Jubilee na vile vile former Embakasi MP. Na ni wa Jubilee yuko hapa. Tuko na sijui karani ametoka kidogo. Mheshimiwa wetu yule alichaguliwa juzi yule mdogo sana kwa hii nyumba na ni Jubilee. Tuko na Irongo wa Embakasi, tuko na Mili hapa ambaye nataka tumpatie 30 seconds zangu huyu Mili kwa sababu yeye pia ni kiongozi kuja Mili, ni kiongozi ambaye ni MC amechaguliwa mara mbili hii Nairobi. Wanasema hatuko watuko wapi? Wale wameingiza baridi, sisi baba hatuangalii. Na sisi baba tunataka utupe ruhusa. Safari hii hautaenda na watu wa ODM. Utaenda na Kenya yote. Na sisi hatutaki kuenda pale OP. Tunataka kuenda State House. Baba tunataka kuja kukuona State House. Na tuko tayari. Na tutajitolea. La mwisho nikimaliza niwaambie hivi. Dugu na dada zangu, tuombee baba. Tuombee baba na familia yake na tujiombee sisi wenyewe, na kwa hakika ukombozi tutaupata, na tutaipata tukiwa na imani na tukiwa na nyinyi na tukiombea baba na familia yake pia.